Karibu tena kwa Football Fans Clan. Channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni basi na kuomba usahau kusubscribe, kulike na kushare hii video. Naona mmecheza mna furaha. Sijui ulikuwa unatarajia nini leo kwa sababu Tenaga alikuwa ashasema. Atakaa ni ngumu kwa 10 days kama watu wamekuwa kwa Amerika, wengine wamekuwa Euro, so watu walichelewa kuingia kwa training, ndio maana akasema timu haziko ready. Yeah, huu ushindi wenu ulikuwa na utarajia kulingana na squad vile ilikuwa imepangwa kila kitu? Mimi ni mbele uliona Bruno Fastafa amepoteza chance mingi because alikuwa anakimbia kutokoka, anafika hapa mbele si venye amezoea, anafika hapa mbele amechoka. That's why alikuwa anaona ameuza chances karibu 4 chances zenye Bruno sisi tumezoea wanga anafunga mabao. Okay, wacha tukuje upande wa defense. Nimemwona Maguire anachechemea ametoka na tayari. Kwa hiyo defense mna injury nyingine ya Yoro, unaichukulia kivipi? Okay, Maguire sidhani kama hiyo injury iko critical but sahihi.